Leo Machi 19 ni sherehe ya mtakatifu Yosefu, mume wa Bikira Maria na mlishi wa Yesu. Mtakatifu Yosefu, baba mlishi wa Yesu na mume wa Bikira Maria, anasifiwa katika maandiko matakatifu kama mtu mwenye haki. Yosefu alikuwa mtu mwenye moyo safi kabisa. Alichaguliwa kulinda ubikira wa Maria, mama wa Mungu. Mafundi wa sanamu humchola mtakatifu Yosefu na ua jeupe mkononi kwa kutuonyesha uzuri wa roho yake aliyoilinda siku zote safi kabisa. Alikuwa mnyenyekevu, kwa maana hakujivuna kuwa sababu ya kuwa mwana wa ukoo wa mfalme Daudi, wala hakuchukia ilipompasa kufanya kazi yake ya useremala apate kualisha familia yake na kumfundisha kijana Yesu. Tena alikuwa na mapendo makuu rohoni mwake kwa Yesu na Maria. Sasa anakaa mbinguni karibu nao, tena anao uwezo mkubwa kwa Mungu. Takatifu Telesia, aliyemheshimu sana mtakatifu Yosefu, ametuambia, "Sikuomba kitu kwa baba mlishi wa Yesu nisipate. Kama vile zamani Farao mfalme wa Misri alivyomweka Yosefu mwana wa Yakobo kuwa msimamizi wa miliki yake, ndivyo sasa Mungu amemweka mtakatifu Yosefu kuwa msimamizi wa kanisa lake, akimwekea neema mikononi mwake ili atugawie sisi tukimuomba kwa matumaini." Mtakatifu Yosefu na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee.